Habari yako? Nzuri sana. Shida yako? Shida yangu ni tumbo huu inakuanga moto na hata saa hii kwa moto nasikia hata miguu ishaanza kushika moto. Tumbo inakuwa na moto? Kuanzia lini? Chani sema kutoka 2013 lakini leo imewaka kabisa. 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 Sasa hapo ndio kuponywa. Funga macho yako sema Bwana Yesu. Mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu. Uniponye mwili. Uniponye mwili. Na roho yangu. Na roho yangu. Nikutumikie. Nikutumikie. Shetani. Who are you? Come here. Who are you? Who are you? Pesa? Umekateza? Yeah. Ulikaweka nini? Hata nikamtumishi lakini nimekateza. Acha kunishika. Ulikaweka nini? Ulimpatia nini? Nilimulisha nyama ya nyoka. Nyama ya nyoka? Eh, na nimtumishi mkubwa hata afai kuwa Kenya zaidi anafaa kuwa America. Ulimpatia nyoka? Yeah. Akakula? Yeah. Kwa ndoto? Yeah. Na nini ngine? Sai. Maisha yake iko hivyo. Iko hivyo. Wewe ndio unatawala kwa hii tumbo? Umeweka nini kwa tumbo? Si nimekwambia ni nyoka lakini ni monetary spirit. Monetary Kenya anafanya. Naona. Unaona? Maisha yake yote inafaa kuwa America lakini anateseka hapa Kenya na mpea mabwana sio wake. Sasa una moto ukiwa wapi? Una moto ukiwa wapi? Mimi? Imagine nilikufanga na spirit yake na msumbua. Au ulikufa? Na unamtembelea? Kabisa. Unakujanga duniani? Ukiwa umekufa? Sasa unajua masaa yako imeisha. Nani amekupea ruhusa ya kuja duniani? Sienda. Nani amekupea ruhusa ya kuja duniani? I command you right now. Come on. Toi mizigo yako. Fungua tumbo. Toi zinyoka. Toa nyoka. Toa kifungo yote. Toa kila utawala wako. Come out in the mighty name of Jesus. I destroy your kingdom. Achilia yeye. Chana yeye. Toi hiyo chakula. Toi hiyo chakula ulipatia kwa ndoto. Toa yote. Mighty name of Jesus. Toa mizigo. Toa yote. Tapiga yote. Out in the name of Jesus. Toi zinyoka. Toyote, toyote nyoka, toa kila mahali umeweka, toyote, fungua maisha yake, fungua tumbo yake, fungua ishi, fungua, fungua, fungua mahali umefunga, fungua, funga, piga nuru kienda kuzimu. Simama sister. I set you free unconditionally. I set your life free. Simama. Kuja bana. Angalia tumbo yako. Imepoa. Imepoa. Sababu ilikuwa inachomeka ilikuwa imeanza kunichoma mpaka mwili wote. Sasa unasikiaje? Sasa nasikia iko sawa. Iko sawa. Hata miguu imepoa venye ilikuwa imeanza kuchomeka. Hakuna hiyo kuchomeka. Sasa Yesu amekuweka huru na amekuponya. Sema asante Yesu. Kwa kuniokoa. Kwa kuniokoa. Na kuniweka huru. Na kuniweka huru. Nitakutumikia. Nitakutumikia. Shetani. Shetani. Umeshindwa. Umeshindwa. Maroza waliokufa. Maroza waliokufa. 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 Umeshindwa. Umeshindwa. Yesu ameniweka huru. Yesu ameniweka huru. Pokea neema ya Kristo. Receive the grace of God. Receive the grace of God. Regeshewa kile ambacho walikunyang'anya kwa jina la Yesu. Safiri. Uende kule ambako walikukataza. In the name of Jesus Christ, receive the blessings of God. Nasifiwe! Umeregeshewa ministry yako. Regeshewa yote.